Ndugu wapendwa, karibu tena kwenye channel yetu, na hivi sasa nataka niwaonyeshe tu baadhi ya testimonials au baadhi ya pesa ambazo zimeingia siku ya leo kutoka kwenye roboti la LZ Trade Fund au LZ Trade Bot au tunaita roboti kwa watu wa Kiswahili. Haya, hivi leo kama kawaida imeonyeshwa kwamba roboti limetoa pesa mingi kidogo. Nadhani tunaona hapo ukisoma tarehe, wanaojua kusoma tarehe wanaona hapo chini ya juu ya 78.54 profit iliyopatikana kutoka kwenye global DX hiyo tarehe 25 mwezi wa 3 ni leo 2022, ni leo hiyo. Soma tarehe kama unataka kupata ushahidi, kwa sababu watu mara nyingi wanaamini pale wanapoona. Kwa hiyo dola 78 hizo, hiyo ni ya kwanza. Huyo kapata dola 78 na ile robot kubwa ambalo nimewa alert sana. Hizi roboti kuna free description kwa sasa hivi, kuna offer mpaka tarehe 1 April yataanza kuuzwa ama roboti. Kwa hii mapema roboti hivi haziuzi, ni wewe na mtaji wako tu. Haya, let's look at this one. Huyu hapa kapata dola 41.58. A lot of money. Laki nzima umeipata kwa siku. What an amazing profit. Umeona dola 41 huyo. Huyu tarehe 23 ipo chini, ila for today, for the lifetime toka ameanza na dola 900. Just imagine. Dola 900 ni pesa mingi sana. Let's look at this one. Tarehe 25 mwezi wa 3 dola 137. Amazing. Dola 137 USD. Just convert it to Tanzanian shillings. Dola 137 mara 2300. Pesa mingi sana. That's why nasema kwamba hii ni fursa ambayo si ya kuchezea, si ya kukosa. Yani hapa you lose money. You are just making only profit. Na kwa wale networkers ndo usiseme. Yani kama ni networker uta enjoy. Na kama si networker, I advise you kuwa networker. Yani inalipa zaidi hapa. Kuna njia tano za kuingiza kipato, nilisema nitachukua video na nitashare hapa kwenye channel hii. Hivyo basi, kama bado huja subscribe, kumbuka kufanya subscribe. Chini ya video hii kuna maandishi yameandikwa kwa rangi nyekundu subscribe. Yaguse tu pale. Utakuwa umeshafanya subscribe. Yeah. Cheki huyu hapa dola 12. Sio mbaya. Inategemea na mtaji uliokuwa nao. Hivyo unatengeneza pesa nzuri. Dola 12 ni pesa nzuri sana. Ni just like kama 25,000 kuendelea hivi. Yeah, utaconvert tu mwenye dola 12 mara 2300 is how much utapata. Kwa hiyo guys, this opportunity si ya kuchezea. This opportunity si ya kuchezea. Ni opportunities moja nzuri sana. Hivyo naendelea kuzungumza. Interested? In description. Kama you need to understand more, hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Utaelewa tu. Yani njoo inbox, nitakuelewesha mpaka utaelewa. Na usichoke kuniuliza maswali, hii ndi kazi yangu. Na lengo letu ni moja tu, kufanikiwa. Hivyo kama utakuwa na swali, una jambo hujalifahamu vizuri, so mimi nitakutumia notes tena ambazo nimezi briefly explain. Umeona? Nimezielezea kwa ufupi zaidi. Hivyo kama hutoelewa, basi ni WhatsApp. Taweka namba ya WhatsApp kwenye description pia. Asanteni. Hii ni siku ya leo 25 mwezi wa 3, nitakuwa na post testimonials kadri siku zinavyozidi kwenda. Roboti ni jipya, hizi ni long term investment jamani. Narudia tena. Hizi ndo investment za kufanya. Bonge la fursa. Thank you for watching. Bye bye.